yake. Hallelujah. Amen. Ninataka nikwambie mti ambao unaujua vizuri, ambao unatoa matunda kwa majira yake. Bwana asifiwe. Amen. Je, ni mti gani ambao tunaujua ambao uko common, ambao unatoa matunda kwa majira yake? Mti gani? Mwembe. Mwembe, Bwana asifiwe. Amen. Sasa mwembe una majira yake. Mwembe umejulikana kama ni mwezi wa 9, ni mwezi wa 9. Kwa hivyo tunataka tuone mti ili utoe matunda kwa majira yake. Neno linasema ya kwamba huu mti kitu ya kwanza uko kando kando ya maji. Bwana asifiwe. Amen. Huu mti uko kando kando ya maji. Kando kando ya maji huu mti una mizizi. Bwana asifiwe. Amen. Hii mizizi inasaidia huu mti kutoa matunda kwa majira yake. Haleluya. Amen. Ambia mwanzako utatoa matunda kwa majira yake. Utatoa matunda kwa majira yake. Yaani hautakufa kwa sababu uko kando kando ya. Yeah. Ninasema kwamba hili neno linaongea kuhusu mtu huyu. Naongea kuhusu mtu na naongea kuhusu mti. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wakati niliposoma huu mstari nikapata ya kwamba Biblia haijakosea kusema ya kwamba mti wakati uko kando kando ya vijito ama ya mto hautanyauka. Bwana asifiwe. Amen. Mti hautanyauka. Kwa hivyo nikawa ninasoma ile somo, ni mstari mmoja tu lakini kwa ninatafakari sana. Haleluya. Amen. Nikaona mti uko na mizizi, huu mti uko na matawi, huu mti uko na matunda wakati wa kutoa. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu nikaona ya kwamba mchanga upo mahala pale. Haleluya. Amen. Mchanga upo mahala pale. Unajua nitakuuliza hivi tunataka kusema saa hii. Na sijaona mtu akiandika. Now, nikaona ya kwamba wakati nilipokuwa nasoma huu mstari, nikaona kwamba mchanga unawasilisha wokovu wetu. Bwana asifiwe. Amen. Mchanga unasimamia wokovu. Wokovu. Bwana asifiwe. Amen. Alafu nikaona kwamba kuna mizizi. Sasa nikawa natafakari mizizi. Mizizi inamaanisha maombi. Bwana asifiwe. Amen. Mizizi inamaanisha maombi. Maombi. Haleluya. Amen. Nikafikiria, nikajiuliza tena. Nikakumbusha kwamba maji inamaanisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Maji ni Roho Mtakatifu. Maji ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Alafu nikakumbuka kwamba kuna neno matunda. Matunda. Nikawa ninafikiria matunda. Matunda ni matokeo ya. Bwana asifiwe. Amen. Matunda ni matokeo ya kitu chochote. Haleluya. Amen. Kwa hivyo nikawa ninaona ya kwamba jinsi neno linasema ya kwamba na tukaweze kukua, ni lazima tukaweze kukua tukiwa katika wokovu. Haleluya. Wakati ambapo uliokoka ukasema Yesu Kristo ni Bwana, hapo ndipo ulitakikana uwe unaanza kukua. Haleluya. Uwe unaanza kukua kwa kusoma neno, uwe unaanza kukua kwa maombi, unaanza kukua kwa kushiriki ujumbe na wengine. Bwana asifiwe. Namba 2, wakati ambapo uliokoka na ukaanza kuomba. Maombi na nimesema ni mizizi. Maombi inatakikana upeleke mizizi yako ndani kabisa. Bwana asifiwe. Yaani unapoanza kuomba uzame. Hiyo itasaidia katika kukua. Bwana asifiwe. Amen. Unajua usiwe unaomba wakati ambapo mawazo yako yanafikiria vitu vingine. Hautazama. Bwana asifiwe. Amen. Usiwe unaomba ukifikiria jinsi Monday itakuwa. Leo ni Sunday na unafikia Monday. Bwana asifiwe. Na ukikufa usiku. Haleluya. Amen. Yes. Muko na mtoto mmoja, badala ya kuomba mnaanza kukaa kupanga vile mtazaa mwingine. Bwana asifiwe. Na hata huyo hajaenda shule. Bwana asifiwe. Amen. So najaribu kumaanisha nini? Najaribu kusema ya kwamba wakati kama unataka kukua katika wokovu, ukitaka kukua katika kazi ya Mungu, wakati ambapo unaingia kuomba, tafadhali fanya nini? Zama, peleka mizizi ya maombi ndani kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mti wakati ambapo unakuwa, mti wakati ambapo unatengeneza matunda, mizizi haikaikai.